Tuendelee na taarifa zetu. Baadhi ya mashirika mbalimbali yamejitokeza na kukashifu vikali uamuzi wa mahakama ya rufaa kwa uamuzi wake wa kurudisha sheria ya fedha. Hivi leo mwenyekiti wa shirika la Linda Ugatuzi Profesa Fred Ogola amesema sheria hiyo haikupitishwa na Wakenya na kwa mahakama kuipitisha hiyo ni kukandamiza Wakenya. We were in deep shock when the court of appeal actually lifted the conservatory order against the unpopular finance act, which was passed by the very unpopular Kenya Kwanza government that is acting against the rights of Kenyans. We have a system in Kenya whereby the lower courts give Kenyans justice and the higher court take away that justice from Kenyans. Wanafunzi wa shule za upi.